بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم شكور من يزمك سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة نمان امتميت محمد صلى الله عليه وآله وسلم. هيني فرصة nataka kuelezea baadhi ya masala. Nilikuwa nimepanga nizungumzie masala kwa urefu, lakini wama tashauna ila an yasha Allah. Kidogo tulishikika na ugonjwa, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, na imebidi kuna baadhi ya nukat tuzitanabahishe kwa kuwa tuko kwenye siku tukufu hizi. Alhamdulillah tulitanabahisha kwa watakao kutinda kupatiliza hizi siku kwa mambo gani, lakini kuna baadhi ya nukat zimedhihiri au hatuyazizungumzia, imebidi tuzizungumzie. Kwanza, nukta ya kwanza, tulinena kwamba atakaye kuchinja ni uzuri asikate kucha, ni uzuri asikate nyele ya sehemu yoyote, na hatukusema kwamba ni haramu. Wametofautiana wanazuoni. Madhhabu yetu ya Imam Shafi'i ni makruh, na haimaanishi kwamba wewe umehirimia ukitaka kuchinja. Manake wengine wanasema mpaka utoe penalty, una penalty kwa kata ukucha au hafai tena kuchinja. La, ni karaha, si uzuri. Na lengo na madhumuni ni kwamba hutaki, yatakiwa kile kilioko mwilini mwako siku ile ya kuchinja kiwe bado kipo, ili upate thawabu kwa idadi ya vitu vilioko mwilini. Ni kwa wewe umejipunguzia vitu wakati ukichinja, imepungua ile percentage ilikuwa upate zile thawabu, sasa zimekuwa zimepungua kidogo kwa lile ulolifanya. Kwa hiyo haimaanishi tumehirimia hija au umra. Ni haramu kukata nyele, ukikata una penalty. Ni haramu kata kucha, una penalty. La, kwenye udhiya hakuna hii ni penalty. Kwa hiyo usije ukaambiwa kwamba hey, ukikata una penalty wewe. Wewe umesahau utaka kuchinja au kaona hufai tena kuchinja? La. Wafaa kuendelea kuchinja, yula kwa umenyoa nyele, jua kwa umekata kucha. Sawa nyele. Wala hakuna katika kwamba unataka kuchinja hufai kutana, utakuwa rasta, nyele zitanuka, hufai kuosha nyele. La, hufai kukusudia, hufai kukusudia, ila ukiwa una uhakika mimi nikichana nyele, nyele zitatoka, hapo itabidi utunge, kwa sababu usiwe ni wewe umekusudia. Lakini lau ukasahau ukakata kucha, haina neno. Lau ukasahau ukakata nyele, pia haina neno. Ubaya ni kukusudia, na hata ukikusudia haijakuwa hufai tena kuchinja, haijakuwa kwamba una penalty lazima ulipe. Hii ni nukta ya kwanza nimependa kuitanabahisha. Nukta ya pili, sisi husahau katika haya masiku matukufu, kama leo ni mwezi 8, usiku ukiingia leo waitwa Lailatul Tarwiya. Ndio usiku Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikijiandaa kwenda Mina. Usiku wa leo ndio usiku walikuwa wakijiandaa Mina kwa ajili ya asubuhi kupambaukiwa safari ya kwenda Arafa. Na imethubutu kwamba baadhi ya maswahaba walikihuisha haya masiku matatu. Usiku wa leo wa mwezi 8 kupambaukiwa mwezi 9, usiku wa kesho wa mwezi 9 kupambaukiwa. Kadhalika na ule usiku wa Idi. Ni masiku matatu haya, usiku wa mwezi 8, usiku wa mwezi 9, usiku wa mwezi 10. Na insha Allahu Taala kuhuisha kwenyewe ni kuhuisha kwa ibada. Utaacha angalau swali magharibi na isha kwa jamaa na alfajiri kwa jamaa. Ikiwa ni wanaume, ikiwa wanawake mtaswali majumbani, lakini uhuishe na utaacha upate usiku ufanye ibada. Na insha Allah hutokosa, yani masiku matatu haya uinuke wewe, una lengo lako, una ombi lako. Mwenyezi Mungu sidhani hayangeyahusisha haya masiku
kina Sayyidina Ali bin Abi Talib ila walijua natija ya masiku kama haya. Kwa hiyo ni nafasi ya mimi na wewe kupatiliza. Una shida yako, una ombi lako, una mahitaji yako, patiliza haya masiku matatu. Kuanzia usiku wa leo, Lailatul Tarwiyah, na kesho ni usiku wa kupambaukia, leo ni usiku wa Tarwiyah ambao upambaukia watu kesho kwenda Arafa. Kadhalika usiku wa Arafa, kadhalika usiku wa kupambaukia Idi. Tuyahuishe haya masiku. Pia nukta nyingine nitaka kuizungumzia ni kuwa kesho insha Allahu Ta'ala ndio siku kubwa ambayo kwamba maru ya shaitanu adhara wala ahkara. Hajawahi kuonekana shaitani mnyonge, mdhaifu, hana raha kama siku ya kesho. Na kwa nini aonekane namna hiyo? Kwa kujua namna atajali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hutoa msamaha kwa waja wake. Bal imekuja katika baadhi ya athari, lao mtu ataafikiwa asimame Arafa kisha impitikie kwamba lakini yeye Mungu hajamsamehe, huyu ndo alofanya dhambi kubwa ulimwenguni. Maana ni ofa hutoka kubwa sana, msamaha ambao hauna kawaida, haulingani kama siku ya kesho. Tupatilizeni hii siku ya kesho, ni siku muhimu kwa walio kwa Arafa, ni muhimu kwa watakuwa Arafa, kwa waso kwa Arafa ni muhimu kwamba tuko hai siku ya Arafa. Mwenyezi Mungu kama aweza kuwasamehe wao, na sisi insha Allah Taala hatukutaka kwetu, pengine wengi wetu walikuwa wameazimia wende hija au wana azma siku yoyote Mwenyezi Mungu na atawainulia hatua yao kutupa safari walokwenda, watakabalia na wapeke tena, na ambao hawajaenda Mwenyezi Mungu awainulia hatua wende insha Allah Taala. Hii siku ya Arafa ni siku muhimu sana. Saumu yake imebahatika kuwa imefungamana na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ahtasibu ala Allah annaha yukaffiru sanata almadhiya wal atiya. Husababisha kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Angalia saumu ilipofungamana na Ashura, kwamba ni umma wa Nabii Allah Musa, hufuta mwaka mmoja tu, lakini umma saumu imefungamana na ummati Muhammad hufuta miaka miwili. Wanazuoni atuambia maana ya kufuta madhambi ya miaka miwili ni kwamba Mwenyezi Mungu hukuwafikia au hukuwafikia amali ukaifanya amali njema, ikawa ni sababu ya kuwa madhambi yaliyopita yasamehewe, na ikiwa utakuwa kufanya dhambi umuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Wajua ubaya ni kuwa ufanye dhambi na Mungu asikuwafikie kwa toba. Kweli Mwenyezi Mungu humtubia atakayekutaka toba. Lakini je, Mwenyezi Mungu humwafikia kila mja akataka toba? Sasa mmoja atakayekutakabaliwa hii saumu akaifunga siku ya Arafa kisawa sawa kwa namna itakiwavyo, akawa amestahiki kuwemo katika fungu la walofunga siku ya Arafa, basi Mwenyezi Mungu humwafikia kwa toba. Anapofanya dhambi, ima Mwenyezi Mungu humkinga na madhambi, au akifanya dhambi Mwenyezi Mungu humwafikia akafanya toba, akataka toba. Na katika alama kubwa ya kuwafikiwa kutaka toba ni kutoka katika madhalim. Una dhulma, umemdhulumu mtu, siku kama kesho isikufikie na wewe bado una haki ya mtu umemtukulia. Bado uko kwenye utesi, umeteta, pengine umeteta na Muislamu mwendani wako, pengine umeteta na wako, subhanallah. Kweli wewe Arafa itakupitia hali gani ikiwa wewe umeteta mpaka na wazee wako? Au ikiwa wewe mpaka siku ya Arafa wewe umenyanyasa watu mirathi yao, umenyanyasa watu haki yao, umewatukulia watu ardhi zao, umekula pesa za watu, sawa wewe mali ya umma, sawa wewe si mali ya umma, lakini ni haki ya watu. Na kuna ubaya katika kula mali ya haki ya umma. Alokula, alotia saini na kula mali ya umma, kuna aina nyingi. Kuna ilikuwa wewe ni tenda ya 100,000 ukaandika 100,000 na 1,000, ya 100,000 ukaandika 1,000,000, ya 100,000 ukaandika 3,000,000. Hizi ni sijui Mwenyezi Mungu atakusamehe vipi wewe unaokula haki za watu. Na hizi hata nenda Maka, nenda Arafa ukasimame ulie haki ya watu, pako irudishe, pako irudishe haki ya umma, umeila irudishe kwa umma. Ukiwarudisha serikali watakuwa umma,
tafuta ndia, angalia ni hospitali, uongezee madawa. Sasa wewe wewe uko kwenye department ya hospitali na hula haki ya watu, wewe uko wasaidia wagonjwa, wewe ndio huwanyanyasa zaidi wagonjwa. Subhanallah, sijui Mungu atakusamehe mahala gani, sijui, sijakwambia husamehewi, lakini sijui, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yeye haingii peponi mtu wa peponi na yeye ana dhulma kwa watu. Atuia sitomtia, Mwenyezi Mungu Rabbi Qudus anasema sitomuingiza peponi ambaye ni wa kuingia peponi naye bado ana dhulma kwa watu. Subhanallah, yani ule ambaye ameshahukumiwa peponi lakini hatoingia madamu ana dhulma kwa watu. Kwa hiyo wewe siku ya Arafa toka katika dhulma, rudisha pesa za watu, rudisha haki ya watu, waombe msamaha uliowakosea, waombe msamaha uliowanyanyasa. Na haitoshi kuombea jamani tusameheane, angalia tusameheane kwa kosa gani. Kuna kosa mtu anaweza kukuambia sawa, hakujua ni kosa fulani, bidi usengine umuelezee, bwana mimi nilikula mali yako, nilichukua haki yako, nilikula pesa zako. Watu wale msamaha namna itakiwavo. Naam, kwa hiyo siku ya Arafa ni uzuri tufunge. Imam Shafi'i ametoa istimbati kwa kuelezea kwamba yukafiru sanata almadhiya wal atiya, husamehewa madhambi yaliyopita na madhambi yatakayokuja. Akasema hili ni dalili ya kuwa anaifunga siku ya Arafa, au alotia nia kufunga lakini ikamzuilia yeye udhuru wa kisharia, ni mwanamke amekuwa kwenye period, ni mwanamke amekuwa kwenye nifasi, ni mwanamke ujauzito, lakini alikuwa azma yake ataka kuifunga, basi Mungu humweka hai, ni alama kuwa hatokufa. Maana yake utasamehewaje madhambi ya mwaka utakaokuja na wewe huko hai? Kwa hiyo ni moja dalili kwamba ukifunga siku ya Arafa hutokufa mwakani. Na ikiwa ajali yako imefika, Mungu hakuafiki kufunga. Kwa hiyo patiliza, ni ofa hii ya kuextend uhai. Hii ni istimbati ya Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi. Kwa hiyo tuifunge hii siku. Kadhalika hii ni siku kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Bora aliyosema yeye Mtume na mitume iliyokuwa kabla yake yeye, haswa katika siku ya Arafa, ni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo tukithirisha la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Kithirisha kwa wingi. Uchache angalau mara 1000. Uchache na qul huwallahu mara 1000. Na kukithirisha dua siku hii, ni siku ya kukithirisha dua. Na inshallah tutajitahidi kiwa tuna uko uzima na uhai tufanye dua angalau baada al-asri, tufanye dua mpaka ikaribie, mpaka lizameyua. Asana sisi tushirikiane na wale wenzetu wanaotaarad dua baada ya alasiri kule, wakapata kipindi ambacho kwamba ni cha mtana na mpaka kuingia usiku, na wao wako kwenye dua inshaallah taala. Kwa hiyo kesho tutarajia kwenye kitu saa 11 tuanze dua inshaallah mpaka jua lizame inshaallah taala. Na Mwenyezi Mungu atuwafikie, tuwe na afya, tuweze kuifunga siku ya kesho. Kwa hiyo ni uzuri kufunga, kukithirisha sadaka kesho. Kithirisha sadaka asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda watu waone husaidiana. Unaposaidia wewe ndani wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe hukuwafikia kwenye mambo yako. Kwa hiyo kithirisha sadaka. Na katika ubaya ni kukithirisha sadaka ukawalisha watu wengine na una jamaa zako wana shida. La, angalia jamaa zako mwanzo. Mwanzo angalia jamaa zako, watu wa nyumbani. Na madeni, una madeni mwanzo, hakikisha ulipe madeni kabla ya kutoa sadaka. Lipa madeni, ni muhimu zaidi, uondoshe dhima. Pengine ule akudaiyo ni miskini na yeye ana shida, atamani umlipe ile deni lako, wewe ndio kutoa sadaka na huku una deni. Haifai kutoa sadaka ikiwa una deni, ila ikiwa ule mwenye deni amekwambia fanya. Ukiwa wewe ufai kwenda kuhiji paka ulipe deni, je, sadaka? Kwa hiyo tukithirisha kufanya sadaka insha Allah taala siku ya kesho. Kadhalika kuna kitu muhimu ambacho kwamba watu wengi husahau siku ya kesho. Ikiingia ile alfajiri ya siku ya Arafa, huanda takbira zile ambazo kwamba ni muqayyad. Siku zaidi kuna takbira ina mbili, kuna takbira mursal, kuna na takbira muqayyad. Takbira mursal ni zile hupijwa mahala popote, takbira. Na idi ya Ramadhani huanda baada ya mwezi kuonekana, kwa hupijwa takbira wakati wote. Walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum,
na hizi takbira mursal, hizi ambao hupijwa mahala popote popote, siku ile mwezi ukionekana wa Ramadhani kuingia Idi, yatakana wanawake majumbani, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, popote. Kisha kuna takbira baada ya swala, hupijwa siku zaidi ya mfungo kwanza baada ya Ramadhani, baada ya swala mpaka imamu aingie kusalisha swala ya Idi, khalas. Maana kwa ufupi itakuwa ni ile swala ya magharibi kama imeonekana, na baada lishai, na baada swala alfajiri. Ama hii Idi hii ni ya mfungo tatu, huanda baada ya swala alfajiri ya kesho ya siku ya Arafa, huanda baada ya swala. Kadhalika huendelea kila ukiswali swala ya faradhi au swala ya sunna, umeswali swala ya dhuha, umeswali tahajjudi, umeswali qiyamul layl, umeswali qabliya, umeswali ba'diya, ukimaliza Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar wa lillahi alhamd, utaendelea nazo hizi takbira na wanawake na wanaume, ila aliohirimia hija wa hatu haleti zi takbira aliohirimia hija mpaka baada ya kutupa mawe siku ile baada ya usiku wa Idi, baada ya muntasafi al-layl, ule usiku wa Idi kupambokia Idi, yani baada ya kutupa mawe. Wakaenda kutupa mawe tu wakitoka Arafa wakia Muzdalifa, wakarudi zao Mina, wakitupa mawe tu, akisha kutupa lile jiwe hukata talbia, yeye kazi yake ni labbaik Allahumma labbaik, kuanzia ahirimia yeye ataendelea na talbia, Allah labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak, labbaik innal hamda wan ni'mata, hin kwa wale walohirimia hija. Ama wale ambao hawakuhirimia hija, kuanzia alfajiri ya kesho baada ya swala alfajiri huanza takbira kila baada ya swala, swala yoyote faradhi, sunna, hata swala janaiza, wewe Allahu akbar Allah, ukimaliza ukiswali na kwa jamaa, ukiswali peke yako utaleta takbira, hata kabla hujaleta zile adhkari zile Allahumma anta salam wa minka, ukimaliza kuswali mwanzo utaita hizi takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Na kadhalika likizama jua ya Arafa huanda ile takbira mursal, Allah popote ndiani, ukiingia dukani, ukienda sokoni, Allahu akbar, Allahu akbar, kufanya kazi mpaka imamu amalize kuswali. Maliza kuswali hukatika ile takbira mursal, hubaki ile muqayyad zile baada ya swala. Kwa Imam Shafi huenda mpaka mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13, alasiri ya mwezi 13, yani baada ya siku 4, baada ya siku 3 ya Idi, yani zile takbira huanza siku ya Arafa. Kwa ufupi zile takbira kwa Imam Shafi ni siku 5, mwezi 9, mwezi 10, mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13, alasiri siku 5. Alfajiri huanda alfajiri ya mwezi 9 mpaka alasiri ya mwezi 13. Baada swala alasiri khalas. Ushakumaliza kuswali alasiri, wamekhalifiana baada swala alasiri au baada kuzama jua, baada ya wewe kuswali swala alasiri. Madhehebu mengine matatu wao humalizika mwezi 12. Alasiri ya mwezi 12. Alasiri ya mwezi 12. Kwa hiyo ni sunna, watu wengi husahau hili. Kuanzia kesho alfajiri kuanza takbira baada ya swala. Swala yoyote. Wanawake na wanaume. Takbira, takbira, takbira jamani nini? Na maksudiwa ni wali tukabbiru Allah, tukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ada zisofa, tumtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mila isofa. Itakuwa ni makosa nyinyi mlete takbira na huku mapanga mipangilio ambayo ni ya haramu. Mapanga ada zisofaa, mapanga sherehe zisomridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, hizi ni siku za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhkurullaha fi ayami ma'lumat. Ndio hizi tumtaje Mwenyezi Mungu, siku za kutaja Mwenyezi Mungu, siku za kutukuzwa Mwenyezi Mungu, siku za kuoneshwa adhamatullah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Itakuwa ni makosa sisi adhamatullah na huku tufanya mambo ambayo kwamba ni kinyume cha Allahu Akbar. Allahu Akbar maana yake Mwenyezi Mungu ni mkubwa kushinda dasturi, kushinda mila, kushinda ada, kushinda jambo lolote, kushinda sherehe, kushinda kitu chochote. Sasa wewe Allahu Akbar na huku
wapanga mambo yasomridhi Mwenyezi Mungu, haitofaa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwamba yatakiwa tuyeyue, ambayo ni siku ya kesho. Kadhalika masikitiko, wanawake idi hii sana wao hadhi yao ni kupika keki na kupamba nyumba, kutia mapazia, makatan boxi na nini. Hawana dhikri, hawana Qur'ani, hawana kumtaja Mwenyezi Mungu. La, wao hadhi yao ni jiko zaidi. Haya masiku yatakiwa tayari Mwenyezi Mungu kwa wanawake na wanaume. Tusiwatie waume zetu, msiwatie waume zenu peke yao, na nyinyi pia endeleani, patilizani wao. Chime hina, chime makatan box, chime sijui mapazia, chime sijui hili na lile. Dhikrullah, kuweta dhikri hakuna, kumtaya Mwenyezi Mungu hakuna. La haula wala quwwata illa billah. Hiyo patilizeni wanawake, mama zangu, maukhti zangu, madada zangu. Ni sunna siku ya Idi wanaume kuvaa kizuri walikuwa nacho, iwe rangi yoyote. Haikusuniwa siku ya Idi kwamba rangi nyeupe, ghali imesuniwa ile ya ghali. Kwenda kuswali Idi ni sunna, wanaume na wanawake ni sunna, ila ikiwa wale wanawake watakuwa watatoka ni wenye kufitinisha, hawapendezi. Yani wanawake bado wana umbile la kuvutia, umbile la kuweza kushawishi, na wanawake wao hawawezi kutoka bila ma makeup, bila subhanallah, bila ma perfume, bila lakini wanawake wakiwa ni sunna kuswali salatu al-Eid pia wanawake, na ni sunna kuoga kwa ajili ya siku ya Eid hata kama mwanamke yuko kwenye hedhi, kwa sababu ile josho ni kwa ajili ya siku, ile josho la Eid ni kwa ajili ya Eid, si kwa ajili ya kuswali. Hata kama hutokwenda kuswali, waweza ukaoga, ni sunna uoge. Na kuna uvumi huambiwa kwamba haifai kula, si uzuri kula mpaka uswali Idi. Si uzuri, lakini si kwa haifai. Si uzuri kula, na ni uzuri kiwa wewe wadhahi usile mpaka ule kitu katika udhiya wako. Sasa hiyo itategemea kwa wewe una mtindaji, ukimaliza tu dhahi. Tutaelezea baadhi ya masuala kidogo ya udhiya. Kwa hiyo ni sunna kwenda kuswali, utumie ndia ambayo kwamba ni ya kawaida lakini ndefu wakati wa kwenda, lakini wakati wa kurudi utumie ndia ambayo kwamba ni fupi, na mtaje Mwenyezi Mungu katika kwenda kwako kuswali Eid. Na uzuri, ni uzuri tena sana, tena sana, na si uzuri, ni uzuri kuwakumbuka wazee waliotangulia katika darul haq. Ni makosa sana, haipendezi, si ubinadamu. Tuwakumbuke marafiki kwa kuwapekea halua, kwa kuwapekea donasi, kwa kuwapelekea sambusa, kwa kuwapelekea sijui katlesi, kwa kuwapelekea sijui hichi na kile. Usahau wazee wako, kuwapelekea nao dua waliotangulia. Wewe leo una hamu wataka kuwachora watoto wako kama mwanamke, kama ni mwanamume wataka kuwapeleka kwa kinyozi, wataka kuwavalisha nguo, wataka kuwafanyia shopping, na wewe ulikuwa ukifanyiwa, wako wapi walikuwa kukufanyia? Huna kumbukumbu, huwakumbuki nao, huwatamani, huwatamani nao. Pengine mtu akikuuliza babako angekuweko leo ungempelekea nini? Ah, angemnulia kanzu ya ghali. Mamako angemnulia buibui zuri. Sasa hako kwa kaburini, utampelekea nini? Utamtunukia nini? Dua basi. Ngala huwezi kumkumbuka naye ukamwombea naye dua. Uzuri, ukiwa utaweza kwenda kuwazuru ni bora zaidi. Huwezi, angalau watilie dua hapo hapo ulioko. Mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabb, wakufurie nao hii siku ya Idi, wape furaha kama ulivyotufurahisha sisi tulikuwa hai, tukawa yote twateka, tutabasamu, na wao watilie nuru katika kaburi yao, watilie mwangaza katika makaburi yao. Wakumbuke wazee wako, ni makosa kutoa kumbuka wazee wako. Na tuhimizane kuwakumbuka, mwambie mkeo au mwambie mumeo kama ni mwanamke, vipi wazazi, bamkwe, mamkwe,
mashemeji sijui nani nani nani. Kama una leo watu kukumbukana na vyombo kupelekana, mpelekee fulani hizi. Basi wakukumbuke na wao. Muhimu sana. Sana. Kadhalika. Tuiepushe na tuepushe watoto wetu kwenda mahala ambako hapa stahiki, hapana murua, hapana akhlaqi, hapana isiwe ni ndo siku ya kusahauliwa Mwenyezi Mungu, hindo siku. Mwambie laisa al-Eid liman labisa al-jadid. Eid siku alova kipia. Lakini al-Eid liman ta'atuhu tazid. Eid ni kwa yule ambaye kwamba ibada yake itazidi. Laisa al-Eid liman taba lahu al-malbus wal markub. Eid siku yule ambaye kwamba ana gari nzuri, ana nguo nzuri. Innamal Eid liman ghufirat lahu adh-dhunub. Eid ni kwa yule ambaye dhambi zake zimesamehewa. Kwa hiyo Eid hakika ni usababishe mambo kusamehewa dhambi zako. Sio ufanye mambo kuongezewa dhambi zako. Hiyo si Eid. Haifai kuitwa Eid. Na ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib akasema kula yawmin ma asaina Allah fa huwa Eid lana. Kila siku ambayo hatujamwasi Mwenyezi Mungu hiyo tuhesabu ni Eid kwetu sisi. Eid ni kukurubia kwa Mwenyezi Mungu. Eid min al-uwad. Eid imetoka maana na kilima uwad kurudi au min al-awaid. Zipawa za Mwenyezi Mungu huwa ziko zingi. Katika siku ya Eid tumezoea kufanya udhiya. Udhiya tuliwahi kugusia au yamezungumziwa sana, lakini mimi nimependa kutanabahisha baadhi ya nukati stoki kusitoweza kuizungumzia. Nukati kwanza, tujue kwamba udhiya ni lazima awe ni katika hawa wanyama waliozoea kutindwa. Ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, nyati, yafaa kutinda. Waitwa jawamizi. Lakini sisi huku kwetu utakwenda kumtinda nyati, hata kutinda wewe. Tumezoea ngamia au kutinda ng'ombe au kutinda mbuzi au kutinda kondoo. Na ngamia maweza kutinda watu saba, mukashare watu saba katika kutinda ngamia. Na ng'ombe pia mwaweza kushare watu saba kwa kutinda ng'ombe mmoja. Lakini mbuzi hamushei. Kama kutinda, mwaweza kushare kwa thawabu. Kivipi? Yaani mimi naweza kutinda mbuzi mmoja nikasema huyu mbuzi ni wangu, na mimi nimewatilia nia thawabu pia ziwafikie watoto wangu. Lakini hawatoambiwa wale watoto wametinda. Wamepewa tu thawabu za. Ni kama ule ambaye mzee wake amefariki, yeye atatinda thawabu ziwafikie wazee wake. Tindia natinda huyu mbuzi ni wangu na, lakini thawabu ziwafikie wazazi wangu. Lakini haambiwi maiti ametinda mbuzi. Kadhalika waweza kushare wewe kwa thawabu, ukanena mimi nimetinda mimi na thawabu ziwafikie watu wa nyumbani, watoto wangu, mke wangu, kuna neno. Lakini kuwa kama kuwa kama nkutinda hawatuambiwa wao wametinda, share na wao katika thawabu. Ukitaka kuwaambiwa na wao wametinda, ni kila mmoja umtindie, hata mtoto mdogo mbuzi wake. Na uzuri huyo mbuzi utakao kutinda ikiwa ni sunna ya udhiya. Maana yake kuna udhiya ya nadhiri. Ukiwa umeweka nadhiri, nimeweka nadhiri kutinda huyo mbuzi, lazima mgawanye wote, nyama yote ufai kula hata kidogo. Lakini ikiwa ni udhiya ya sunna tu, watinda ni sunna kuisha hii sunna ya udhiya. Uzuri ugawanye sehemu tatu hii nyama. Sehemu ya kwanza ya kula wewe nyumbani. Sehemu ya pili ugawanye jamaa zako. Sehemu ya tatu ugawanye maskini. Ya kula wewe nyumbani, jamaa zako ambao ni jamaa zako na majirani. Sehemu ya tatu ugawanye maskini. Ikiwa utatinda zaidi ya mmoja, waweza wewe ule mmoja ukatukua wewe na ukaweka pia. Na yaanza wakati wa kutinda siku ile ya Eid baada ya kuwa kumeswaliwa swala ya Eid. Au si lazima uwe umekwenda kuswali, hata kama hukwenda kuswali, lakini ni lazima kuwe ia wakati umeingia wakati wa kuswaliwa na kuhutubiwa kumemaliza ndio utinde. Lakini kuna masala saa nyingine
Je, walioko nde ya safari, pengine wako Canada, Amerika, wamemwakilisha mtu huku kutinda. Wao kule pengine huku alfajiri, wao ndo ni usiku, hata bado wako usiku wa Arafa, mwezi tisia. Wanazuoni mukhtalifiana. Jamhuri wanazuoni wasema kwamba ibra ni kwa ule aliowakilishwa. Wewe kwako Idi tayari khalas. Hata kama alokuwakilisha bado kule kwake, madamu wewe kwako tayari yafaa kutinda. Lau manake ingekuwa ni wewe wako wewe, ungefaa kutinda, ungekuwa hufai, ungefaa. Basi nawafaa kumtindia aliokuwakilisha hata kama bado wakati kwake. Wengine kanena la uzuri usubiri na yeye wakati wake imeingia. Kwa hiyo kutunga khilafu ya wanazuoni, nzuri asubiri. Na yaanza wakati wa kutinda, nipenda niweleze kwamba siku ile Eid mwezi 10 na mwezi 11 na mwezi 12, hii bitifaki ya wanazuoni ni siku za kutinda. Imam Shafi na ile mwezi 13 pia. Ina maana mwezi 11 siku ile Eid, Ijumaa, Jumamosi, Ijumaa, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na Jumatatu. Wafaa kutinda kwa madhehebu ya Imam Shafi. Mpaka alasiri ya Jumatatu yafaa kutinda. Madhehebu ya mingine mpaka alasiri ya Jumapili. Na ni sawa sawa. Sema wamefadhilisha wengine kusema bora kutinda siku ya Eid. Lakini sasa watu wote utinda siku ya Eid. Nyama kwa mtu haise aiyeke wapi. Tinda siku ya pili. Thawabu ni zile zile. Thawabu ni zile zile. Tinde wengine atinda Jumamosi. Wengine atinda Jumapili. Wengine atinda Jumatatu. Wangalau umepata nyama ya Jumamosi, nyama ya Jumapili, nyama. Kwa hiyo hizi siku zote zafaa kutindiwa. Na ule ambaye kwamba yeye aweza kutinda mwenyewe, ni bora atinde mwenyewe. Ni bora atinde mwenyewe. Ikiwa huwezi, ni bora uhudhurie ile sehemu ya kutinda kio waweza kuhudhuria. Mtume SAW alimwambia Sayyidatuna Fatima ahudhurie, na akamwambia ile tone hutuka kwa Mwenyezi Mungu, yani huwa kwa Mwenyezi Mungu lina sehemu kubwa kabla halijaingia ardhini, yani ina nafasi kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akataka sisi wale hayawani wetu tuwe tumewashibisha kisawa sawa, yani hayawani kisawa sawa, wasiwe ni hayawani wamekonda mpaka ukimwona wewe humtamani ule mbuzi. Kadhalika si uzuri na baadhi ya wanazuoni wamenena mimba ikiwa imedhihiri hafai hayawani kama ule amekatwa mashikio kabisa, ana ni kiguru, hawezi hata kwenda malishoni, hawezi kula, amekatwa ulimi, lakini amepasuliwa mashikio haina neno. Kadhalika haoni kabisa, haifai hayawani ambaye kwamba haoni kabisa. Kadhalika akiwa mweupe ni bora zaidi, akiwa mweupe ni bora zaidi. Lakini hakuna hayawani kwamba hafai kwa rangi, hakuna hayawani ambao hafai kwa rangi. Ni ule ni ubora kwamba mweupe kisha safra unfatu lawnuha tasurru nadhirin, kadhalika yani rangi ya manjano manjano namna hini. Kadhalika mbuzi mmoja kama tulivyozungumza ni kwa mtu mmoja, na kondoo bora kushinda mbuzi, lakini sisi hatupendi Waswahili, tupenda mbuzi. Lakini kondoo ni bora zaidi kuliko mbuzi, na kondoo ni tamu kushinda mbuzi, lakini ni bora, na kondoo ni rahisi. Kondoo ni rahisi kushinda mbuzi. Lakini kuna hayawani ambao kwamba ni hawafai kwa itifaki ya wanazuoni, kama ilivyothubutu katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba hafai amia tongo, alladhi dhasaruha, kadhalika maridh mgonjwa ambaye kwamba dhahaba mukhuha hata duhu hana, alofundika guu, hawa huwa hawafai. Naam,
العوراء البين عورها تونغو ambao kwamba uko wazi الارجاء البين عرجها كيغورو ambao kiko wazi والمريضه البين مرضها والاجفان لوكوندا التي لا تنقي pia huyo hafai kabisa. نعم كذلك ni uzuri katika kutinda jamanini tusiwa usimshortize mtindaji umlipe wala ufai kumwambia mimi nitakulipa nusu na ngozi na matumbo ni yako wala haifai kuuza kitu katika udhia bei gani shilingi 300 mpe 300 na ufai kuuza ngozi ya hayawani wa udhia wewe mwenye kutahi ule mwenye kutinda yeye atakwenda kuzanya haina neno wewe ufai na usimshortize. Na kile ambacho hulipwa utampa. Fai kumshortiza. Mimi bwana mimi 200 tu bwana mimi. 200 na pamoja na ngozi haifai. Naam. Kadhalika ni sunna wakati wa kutinda upige bismillah Allahu Akbar. Ningine kanena mara tatu bismillah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar ningine mara moja. Kisha unene Allahumma hadha minka wa ilayka. Alimwambia nana Aisha nana Fatima anene kwamba inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana min almuslimin. Ni uzuri unene maneno kama hayo wakati wa kutinda. Naam, hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amara Fatima radhiyallahu anha an taqula Allahumma minka wa laka inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lidhalika umirtu wa ana min almuslimin. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimamrisha haya anene namna hiyo. Na hadithi aliyopokea Jabir Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotinda wale kabshaini akranaini kondoo wawili wenye kila kiwa hayawani ana pembe bora zaidi kuliko asokuwa na pembe, lakini haimaanishi asokuwa na pembe hafai. Kuna asokuwa na pembe aina mbili, alovundika na ambaye hana pembe kabisa. Huyo asokuwa na pembe kabisa hana neno, alovundika wamehtalifiana na wanazuoni, lakini madhhabu ya Mshafi hata kama amevundika ile pembe na mahala pa pembe kutoka damu haina neno afa. Na si uzuri kuna na bismillahir rahmanir rahim, bismillah bas peke yake. Naam. Na uzuri asimtune kabla hayamaliza kukata roho. Maana wengine hukosea kwa kuwa na haraka na hayawani wingi, basi yeye atakamalize tu amalize ashike mwingine. Kisha kama alivyosema Mtume SAW, la tumituha mautataini, usimuue ule hayawani mauti mawili. Yani haifai kumtinda mbuzi mbele ya ukhti yake. Wawe kokandro. Ete atinde wala simone ule alotindo. Si uzuri kutamua mauti mara mbili. Na si uzuri katika kutinda kuweka kitu mbali na ule hayawani. Atinde tu kate reateni kama namna zina. Kate naitaje hizi hulkum na hii hii mishipa miwili hapa. Wenye kutinda wayua wao, lakini asipambanue shingo na kitu. Na wanazuoni wamezungumzia kwamba yataafan al-lahm bi asra'i waqtin, ile nyama huharibika kwa sababu bado kuna mawasiliano baina ya bongo kitu na nyama mwilini, kila kifaa kidogo kidogo, lakini ukimkata mara moja bado ile umeiondosha ile communication, ule mnyama huharibika haraka zaidi, nyama yake huoza kwa haraka zaidi kuliko ukimwata mpaka amalize kukata roho kabisa.
na si makosa ile nyama ya udhiya kuiweka. Sio. Mtume sallallahu alaihi wasallam zamani alikuwa amekataza, kisha baadaye akawaambia kulu wa at'imu wa dakhiru fa inna dhalika al'am kana bin nasi jahdun. Masahaba aliwauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa fa'altum bil adhahi, mumefanya vipi baba? Akamwambia tumefanya kama mwaka jana tumekula. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo aliwaambia man dhaha minkum fala yusbihanna ba'da thalithatin wa fi baytihi minhu shay. Mwenye kudhahi asiketi paka baada siku tatu bado anao ile nyama. Yahakikisha baada kabla siku tatu ashaitoa. Mwaka wa pili akipouliza akamwambia Rasulullah amefanya kama vile vile. Akamwambia la. Tendeni na mule na muweke akiba. Mwaka yana kulikuwa kuna shida, kuna njaa imeenea, ndio nkataka watu wasaidiane, lakini mwaka huu hakuna njaa, hakuna shida. Kwa hiyo atakaye kutinda ale na aweke akiba. Kwa hiyo haina neno kuweka akiba. Umetinda mbuzi wako, pengine ni mko wewe na mkeo tu, utakakula tu nyewe nyewe. Mbuzi wa udhiya tu umetinda. Sawa, hakuna neno. Au kama hiyo ulionena. Tinda mbuzi wako sawa sawa. Thuluthi moja umegawanya majirani, thuluthi moja umegawanya maskini, thuluthi moja umebakia nayo wewe. Pengine kilo 4, kilo 5 nyama umebaki nayo. Hatukwambii pike yote. Ah, kula kidogo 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 mpaka umalize. Au ng'ombe. Mwingi atabaki. Kwa hiyo yafaa kubakisha ile nyama mukabaki nayo. Haina neno. Naam. Nia katika kutinda. Wakati ukiwa umewatinda, nataka utie nia kama mume wako wewe. Ile ikiwa ni nadhiri na ni muayana. Nadhiri kumtinda huyu, khalas ile kuainisha tu huyu, khalas imetosha nia. Lakini la mimi mara ni mmetiania kutinda, wakati kutinda ima mwakilisha ule mtindaji au wetia nia. Huwa udhiya. Haina nini? Tusisahau nia. So innamal a'malu binniyat. Naam, haya ni baadhi ya masala na ufungamana na udhiya. Naam, kuna masala ambayo kwamba pia yafungamana na siku ya Idi. Ni makosa jamanini, hasa wanawake siku ya Idi kuya kutembelewa na ambao si maharimu zao, mashemeji, na wao wameitia malipstick, wameitia mahina, wakawatokea. Makosa, madhambi, haifai. Basi wengine henda zaidi akawa nkutiana na mafuta na mashemeji. Wengine nalikapata fahali halina ghera, fahali halina wivu, mtie shemeji yako mafuta, zigia mafuta hayo mazuri hayo, hayo ndio yametoka, hayo ndio latest hayo. La haula wala quwwata illa billah ila alil azim, kila adab. Hey, na wewe mwanamke usikubali. Sikubali kwamba mtie shemeji yako mafuta, tilie kahawa, tilie wewe. Fai. Fai kabisa mwanamke kumtia mwanamume ambaye si mahramu yake mafuta, ifai. Na wewe pia kuwa na ghera na mke pia mume wako asisalimie wanaume siku ya Idi. Wengine pia na mikono shemeji, salamu alaykum, salamu, salama shemeji. Idi leo, Idi. Mkono wako wa Idi huno. Mwakisha mwambia na minal Idina, minal makubulina, Mungu hata kutakabalia na madhambi yayo. Naam. Kwa kuwa Idi hii nimepambana na Ijumaa, sisi wanaume ambao kwamba ni lazima kuswali swala Ijumaa. Haya ni masala nataka niagusie kwa ufupi tu. Asli ni kwamba Muislamu atekeleze kila faradhi na atekeleze sunna. Asiate faradhi na asiate sunna. Swala zile ambazo za faradhi zaulikana zile swala tano. Kwa hadithi ilikuwa sahihi au laya ghairaha, je, yanipasa mimi swala nyingine? Sio kwa hiyo Mtume SAW kwamba la illa intatawwa, ila ukiwa utasali sunna. Ikinapokusanyika swala ya Ijumaa na swala ya Idi, yani Idi kaja siku ya Ijumaa, jamhuri ya fuqaha jamhuri Abi Hanifa na Maliki na Shafi'i na riwaya katika Hanbali ila wujubi aljum'ati inda ijtima'ihima inda ijtima'iha ma'a yawm al-'id, ni lazima
kwamba juma tuswali, tunakwenda kuswali swala ya Idi ni sunna, tuswali swala ya juma. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hapa nataka ifahamu, aliwahi kwa wakati wake aliwahi kutokea, kawahi kutokea siku moja kawa ni Idi na ni juma, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba kwamba yeo imekusanyikana kwa nyinyi juma mbili, zimekusanyikana juma mbili. Sasa atakaye kajitamaa fi yawmikum idani faman shaa ajzahu min aljum'ati wa inna mujammi'una. Mtume aliwapa ruhusa, rakhasa li ahli alawali. Hata tuelewe sangine matukio, huambiwa katika maradhi asoiwa ndoe si mtabibu, na katika fikihi usipoiwa sababu ya tukio au usipoishi waqi'i, ndipo pale utoapo hukumu saa zote makosa makosa. Naam, watu walikuwa kwa zama za Mtume swalla sallam, kwa kuwa Idi haiji ila kwa mwaka mara mbili, ilikuwa hakuna apendao kukosa Idi kuswali nyuma ya Mtume. Na ndipo utaona kwamba Mtume swalla sallam alipoona watu wao kuswali na yeye Idi ni wengi sana, hawatoshi msikitini, na kila mmoja atamani aone kwamba uswali na Mtume. Kwa hiyo wewe uko ndani ya msikiti, mwingine uko nje, huona kama yeye hakuswali na wewe, mbasi tu raha ni pale uliposimama wewe, ni mahala paitwa nini msikiti, na mimi nimesimama mahala paitwa msikiti, paitwa nini kawanda, na mimi nimesimama mahala kawanda. Mtume ndo akaata msikiti akaenda kuswali kwenye kawanja, ili wale wa kawanda, ili wale waliokuja wote wajihisi wameswali na Mtume swalla sallam. Yani sisi huku mbio mbio tunataka makawanda makawanda makawanda, sunna ni kuswali kawandani. Mtume hakuna na sunna ni kuswali kawandani. Mtume aliswali kawandani kwa kutotoshea msikiti. Mtume aliswali kawandani kwa kutotoshea msikiti. Na wewe kama hautoshei, watu hukuilia wewe kwako hapo jirani, nini hawai kwako aenda kwingine. Sasa usiwatoe tu watu msikitini kuwapeleka makawandani, tabu pengine mara mivua iwateremkee, au kwa kisingizio kwa ni sunna. Hakuna ni sunna. Yafaa kwenda kuswali kawandani na yafaa kuswali msikitini. Muhimu sunna ni kuswaliwa jamaa, ikiwa ni msikitini, ikiwa ni kawandani, zote ni sawa sawa. Pale mahala itakuwa na dhiki, sunna ni kuswaliwa mahala itakuwa haina dhiki. Sasa Mtume swalla sallam, watu walikuwa kwa, kuna watu hawai kuswali na Mtume swalla sallam ila swala ya Ijumaa na swala ya Idi. Sasa zimepambana, wamekuja kuswali Idi, watataka kurudi nyumbani kwenda kutoa Idi na wendani wao. Ni mbali. Wakitoa Idi, hawakirudi hawatopata Ijumaa. Wabaki watoe wangoje swala Ijumaa, hawatopata kutoa Idi. Mtume swalla sallam ilikuwa siku zote akipenda kusahilisha mambo. Akawaambia, "Jamani ni yeye imekusanyikana kwa nyinyi Idi mbili. Idi ya kwamba ni Idi na Idi ya Ijumaa." Kwa hiyo wale ambao kwamba wao waona kwa nitakuwa taabu kuya kuswali Ijumaa, khalas waswali huko huko adhuhuri. Simana wasiswali Ijumaa. Simana wasiswali adhuhuri, waswali adhuhuri majumbani huko. Ama hakuna kauli ya kuwa wewe ukiswali swala Idi huna Ijumaa huna adhuhuri. Hey! Hey, Ijumaa Idi ni sunna. Ijumaa ni faradhi. Kama huwezi kuswali faradhi ya Ijumaa, swali faradhi ya adhuhuri. Sasa Mtume swalla sallam akawapa ruhusa wale wa ahlul awali, wale wa kiti wa mashambani. Lakini akanena, wa inna mujammi'una, ama sisi tutaswali. Tutaswali Ijumaa. Kwa hiyo madhhabu ya Maliki, madhhabu ya Hanifa, madhhabu ya Imam Malik ni kwamba kwao juma kama kawaida. Iko kauli kwa Ahmad bin Hanbal kwamba yatosheleza ule aloswali Idi asiswali Ijumaa, aswali adhuhuri. Iko kauli, lakini uzuri madamu wewe uko muhini kwenda kuswali juma tu, anachoka usichokeshe. Na hizi Idi ziko na mara hii, alhamdulillah juma utakula Idi ya Saturday na Sunday, haitukutoshi? Hukuwahi kwenda juma, nenda kaangalia ukate haina ne, pia ni Idi bado siku tatu hizo.
مويز 11 مويز 12 مويز 13 zote bado ni ayamu tashriq ayamu aklin wa shurbi. Kwa hiyo nimependa kutanabahisha haya masala kama haya pia kadhalika ya tusiambiwe kwamba hakuna Ijumaa iko ikiwa mahala usaliwe Ijumaa. Kiwa bado mahala misikiti imefungwa. Hayo ni masala ijtihadia. Si masala manake waliofungua ni ijtihadi na waliofunga ni ijtihadi, wala hapa hakuna ati masala kuangalia akhafu dharareni. La, akhafu dharareni wezo sawa lazimisha watu nda kuswali Ijumaa. Wasema serikali imetoa ruhusa watu waswali, tusiate kuswali. Sasa serikali imetoa ruhusa tusiate kuswali, na wewe mbona huiambia serikali? Mbona mmetoa ruhusa kwa vijana wazee wasende wakaswali? Sasa wazee wataswali wapi Ijumaa? Wazee wataswali wapi Ijumaa? Au sharia iruhusu wazee waswali Ijumaa? Sasa wewe wataka vijana tu wakaswali Ijumaa, wazee wameruhusiwa? Kuulize wewe sasa shekhe. Wewe shekhe unenao tupatilize ni nafasi tuswalini Ijumaa. Sasa wazee nao wapatilizewa? Au serikali yafaa kutuja wewe swali wewe ufai kuswali? Kimanake sharia haikunena wazee, imenena mgonjwa ana ruhusa. Ni udhuru kutonda kuswali Ijumaa mgonjwa. Sawa barabara, sawa mtu mzima. Mzee sasa kwani uzee ni ugonjwa? Sasa hao wazee mtahukumuye? Ni muhimu za watu fungue ni misikiti. Ijumaa hii ni muhimu sana Ijumaa. Sasa lakini wazee sasa waambieni na serikali ni muhimu wazee wakaswali Ijumaa. Waambieni tu hili. Waambieni wazee nao ni muhimu. Kama nyinyi mmekiwa mita 1.5 wawekeni mita 3. Ongezani 1.5. Lakini kuambia wazee msiswali mmeitoa. Kwa hiyo kiwa nyinyi mmeitahidi kwa haya na wengine wameitahidi kwa mingine. Kwa hiyo lakini jamani ni Waislamu, kuweni makini. Kuweni makini. Mwingiliwa nyumba zenu za ibada, kupangiwa hili, kupangiwa hili, kupangiwa hili, kupangiwa hili. Eh, hey, jamani ni. Hamuhisi kuna kitu gani? Kuna mpangilio gani nyuma yake hapo? Haya, nyinyi nendeni tu. Yo fungeni, fungeni, fungueni, fungueni. Eh, hey, mtakuya. Ilikuwa tutakiwa Waislamu tuwe na msimamo. Hizi nyumba za ibada si favorite ya serikali. Nyinyi serikali ni kwamba haifai gathering, lakini sio fungeni msikiti. Kanisa wafanye wao watakavyo. Sisi nyumba zetu tuwe na msimamo kwamba hazifai kuingiliwa masharti yoyote ndani ya nyumba za ibada. Sisi tuketi kama Waislamu, tuna shariatullah, tuna kitabu Allah, tuna sunna ta Rasulillah, mambo tutayakisia. Ni jambo gani lafaa kisharia tufunge misikiti, ni jambo gani halifai kisharia? Sawa, wameturuhusu sisi wenyewe tuweze kufunga kama sisi Waislamu. Hawaruhusu tufungue. Wao wamekataza gathering, tunene jamani nimekataza gathering lakini misikiti iko wazi. Si kwa wao wametuambia sisi tusifungue misikiti. Sisi tumefungua misikiti lakini jamani ni hairuhusiwi, serikali hairuhusu lakini sio sharia. Hizi nyumba za Mungu lazima ziwe na msimamo. Msimamo ya kimungu. Si msimamo ya mtu kuangalia maslahi yake. Leo ataka maslahi yake, ya Allah. Kesho ataka maslahi yake, ya Allah. La, hizi nyumba za Mungu jamani ni. Naam. Haya ni baadhi ya masuala nimependa kuyatanabahisha. Insha Allah Taala, asa insha Allah zitupitie hizi siku takatifu tukufu, tupate zile fadhila zake. Na kubwa kusafisha nyoyo. Safisha moyo wako. Ufaulu kwa Mola wako. Safisha moyo wako. Ufaulu kwa Mola wako. Safisha moyo wako. Ufaulu kwa Mola wako. Ondosha utesi. Ondosha kibri. Ondosha dhulma. Ondosha jeuri. Mwenyezi Mungu atakubalie. Kila wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao. Kila wagonjwa Mwenyezi Mungu aondolee ugonjwa wao. Tupe afya na afwa. Na muafata daima fi dini wa dunia wa akhirah. Walo tusia dua Mwenyezi Mungu tuomuomba ya Rabbi. Walo kufa Mwenyezi Mungu arhamu. Na sisi tulio kwa hai kifika wakati wetu tupe husnul khatima inda al-maut. Insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atufikishe salama. Usisahau usiku wa leo. Usisahau siku ya kesho kuhuisha kwa ibada. Siku kuhuisha kwa mapishi, kuhuisha kwa ibada. Usisahau na usiku wa kesho kadhalika. Usisahau na siku ya Idi. Kama utaipamba nyumba, pamba na moyo wako kwa mambo mema. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.